¿Qué sí. Dijo Nego? ¿Eh? ¿Qué dijo Nego? Cuando alguien le pidió a tu manía hambre. Run. Titi, mambo? Poa. Leo kuna kuja mgeni. Wageni wako kwa nyumba. Sio hao, Mama Otis. Aiyah, sio mtu mzuri. Kama bold. Aha! Mama yangu. Fungua mlango. Si ushafungua ama? Hello pia mwenye. Kata hapa. Titi, tulia. Huyu si mpole kama shishi. Unajibu nani hivyo? Unataka niua? Kodi ya nini pigia osies atumbania ambye. Run. Aki wanaume mkuna shida. Bazenga, mbona unajificha hapo? Kwani leo una ujanja? Mbona leo mkama mmefika mwisho? Na si upigie OCS? Na umesha moto. Siupigie OCS. Bas, huyu ndiye atakusaidia. Serikali. Kumbe unamjua? Mimi namuitaga Pasta Nganga. Nganga. Sijui Nganga mnatakaka ya nini? Upendi hiyo jina na vile ni mzuri. Uitwa Nganga wewe mwenyewe. Sasa unataka nikuite aje? Mimi ni Chief General Commander. Chief General Commander. Chief General Commander. Sema yes sir. Kuna mama ametutishia maisha hapa. Ni ulimi yako ndiye inateleza. Wewe mama uvuge mdomo yako. Huyo ni wewe tu unaezana na yeye. Sulikuwa Somalia ukipigana na Al-Shabaab. Ni Al-Qaeda. Mi uconfuse Al-Shabaab na Al-Qaeda. Haki wewe ulisahulika na Mungu.